Wacha nimalizie. Mimi vile mnavyoniona jana nilifurahi sana hapa kufika Kadongo. Na tukiwa pale Disco Matanga niliona maboys. Maboys wengi sana kwa Kadongo. Na vile mnavyoona mimi niko single. So tafadhali hata jana niliambia Black, msiwache baridi niue na mko. Mr. Black, Morat. Tokeza mtoto huko kwetu. Wakisi wanasema kifo ni kitu ya kitambo na ni kitu ya kawaida. Lakini inakuwa kawaida kama ijakuja kwa boma yetu. So ni kama wale watu wanasema, unaona mtu wazimu kwa soko, unasema wachana na huyo wazimu. Unasema wachana kwa sababu si wengi. Lakini akikuwa kwa boma yako ni uchungu sana. Kwa hivyo to the parent, Tata hii, ndio msichana pekee kwa boma. Sisi kutoka Kisii tumekuja wengi sana. Wale watu wa Kisii simameni, na wale wako single waone kama iko njia tutatoka hapa. Simameni huko, nimeona tuko na watu wetu huko wengi sana. Hao watu wote ni wetu kutoka Kisii. Na kwa wale wasichana wajaona mengine, tuko na msichana wa rembo pale Ata welcome. Hivyo nimetumwa hapa pia TikTokers. Na ndugu yangu naitwa Charles Matoke. Present TikToker. Yeye ni director huko UDA. Aite nana Menituma hapa na 20,000 chini. Kwa hivyo tuko pamoja. Wangapi pamoja na mimi tunaombea hii familia? Asante sana. Thank you so much, Brother Peter. Sisi pia tunakuombea ndugu yetu. Baada ya hapo, tafadhali allow me now to welcome a social media platform fraternity wherever you are, led by Nana. Naomba tafadhali uchukue muda mfupi, because we know mazishi ya Marie ni mazishi ambayo imebeba artist wengi. Okay, right. Asa artist wote wako mkononi mwako kwa muda unaofaa. Asante sana. God is good and all the time. Asante. Kwa majina naitwa Nana Kwamboka. Mimi ni rafiki ya Mama Marie na pia ni mtangazaji kwa redio yetu ya Ekesa ambayo inatangaza kwa BBC. Pia ni msimamizi wa Ramogi FM, Chamge FM na pia Ekesa FM. Niko hapa kuwakilisha wasanii wote ambao wako hapa. Tuko na watangazaji, tuko na wale wanaimba na pia tuko na wale ambao wamebobea katika fasi ya social media. So nitachukua muda mfupi sana, na ningependa nikiwaita unaweza kuja kwa haraka ili run program yetu kwa haraka. So tuko na wale marafiki ambao wametoka Kisii. Kama umetoka Kisii na Nyamira County, tafadhali mama. Team ambayo imetoka Kisii, Gusi team, kina Cyrus Ondanya, Tadot, everyone, wenye wametoka Kisii, uko wapi? Wako shy. Team ambayo imetoka Kisii, last call. Okay. Karibuni, njoo. Kina Ben, kina Lydia Bonareri, timu yote ambayo imetoka Kisii, kujeni tafadhali kwa haraka. Pia kama wewe ni mtangazaji wa radio kutoka Kisii, tafadhali karibia. Nikisema Kisii namaanisha Kisii yote, Kisii na Nyamira County. Haya,
najua kuna wako wengi wengine wako shy, some one says people are shy. Congratulations. Feel free, we are here to confirm with the family, so usiogope. Asanteni sana. Team kutoka Kisii, nitamkaribisha Makubamba Roba, aweze kurepresent your team. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama tuko kwenye mazishi nisalimie tu. Langu ni kwa familia. Namjua kama Nyavuke out of the state mimi anatumia. Amekuwa dadangu kwa muda sana. Na kwa familia kwa Nyavuke pamoja na wanako na waombea Mungu aweze kuwafariji sana. Manake vile Matoke amesema wakati msiba unawapata nyumbani ndio mnahisi, lakini kama haujawapata mtakuwa tunaona ni msiba wa kawaida. So Nyavuke na Naka Mungu aweze kuwafariji zaidi. Alafu kutoka kwa timu yetu ya wasanii wa Kisii pia tunaombea sana Mungu aweze kuwapa nguvu, iwezekane kwamba at least tumeanza, tumeweza kutembea kutoka katika hili jambo ambalo mlipata. Poleni sana. Asante sana, mnaweza keti. Timu kutoka Kisii, tuko na wale wasanii ambao ni actors, tuko na actresses, tuko na comedians ambao wamefika hapa. Wasanii wote, kama wewe ni msanii, wakiongozwa na Sandra, wao wanakaribia. Tuko na kikundi cha wasanii wengi ambao wamefika hapa kumfariji Gloria, Bora na Dr. Black na familia mzima ya Aende. Wasanii, tafadhali mkuje. Aya, tumenongonezana hapa na Sandra kwa ufupi. Na tutamkaribisha mheshimiwa Felix Odwor aka Jalango ambaye pia ni msanii na ni mheshimiwa wetu aongoze hiki kikundi. Asante mheshimiwa, karibu sana. Nimechupeana. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe tena. Kwa mikono tu tusalimiane juu ya hewa. Asante sana. Leo mimi siko hapa kama mbunge, niko hapa kama msanii na familia kubwa ya wasanii, tukiwa tumekuja kumfariji mmoja wetu Bora. Apart from that, my very good brother Black. Na nikichukua microphone itageuka mwa siasa. Sasa ningeomba tu wasanii wafanye mambo ya kisanii tafadhali. Na Sandra amekuwa mbele katika shughuli yote, so kindly Sandra to introduce to kama wasanii. Amos Chokunogono Kwe Okwe Kendo Anilu Ogali Sandra Nyango Dacha to wabiru kae celebrate life mar pari wabiru kae ni kech Kiswahili. Aya, tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi kwa majina yangu kamili naitwa Sandra Dacha. Tumekuja hapa kwa ajili ya kumpea mtoto wetu a decent send-off. Tumekuja hapa kwa sababu ya Gloria Mora ambaye ni msanii mwenzetu. She's an actress, a Kenyan actress. Tumekuja pia hapa kwa sababu ya Black Aende.
ambaye hapo kitambo alikuwa model lakini akawacha. Kwa hivyo pia yeye ni msanii. Hallelujah. Hatuko hapa kuongea mengi. Nilijua Mari kwa sababu ya mama yake Mora. And may the good Lord rest her soul in peace. Timotimo! Sasa! Asante sana. Oh, Savannah, you want to say something? All right. Asante sana. Okay, introduce yourself. Arakaraka. Wacha nimalizie. Mimi, vile mnavyoniona, jana nilifurahi sana hapa kufika Kadongo. Na tukiwa pale Disco Matanga niliona maboys. Maboys wengi sana kwa Kadongo. Na vile mnavyoona mimi niko single. So tafadhali hata jana niliambia Black, msiwache baridi niue na mko. Asanteni. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Jagungu. That's why we have this thing. I'm sure somebody is wondering. Ingani to tingarunguni nango. Tingeje sako mora mora. Okili kosto. Auta kosa kumuona na irungu. Kole naambiwa hapa niongee lugha ya taifa. Jua mtu yote kutoka sako. Including Raila Amolo Odinga. He carries this. So that is me. If you watch na kuchia you will see me there. Sandra wacha kutangaza kuwa singa. I know your husband. Praise God. Kwa majina naitwa Jabulani na kwa hapa kwa sababu ya rafiki yetu Gloria Mora, na naomba Mwenyezi Mungu aweze kuatia nguvu Gloria pamoja na Black kwa kumpoteza your beautiful daughter. Yani. Habari zenu? Mimi ni Victor ama Bwana ya Nyapoke. Kwa acting sio, mi naweza sema tu pole kwa my wife Nyaboke na pia sasa mimi ndo mtakuwa husband. Mr. Black, poleni kwa familia na mishi resimtis. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Emily Elizabeth Achia. Mimi ni msanii ya Kochia naitwa Philomena. Yesaye mademi ukwe makende. Ero kama mbe. Buena sisiwe. Kwa majina ni Miriam Karanja. Mimi ni mwandishi. Praise God, my name is Agustin Sahane, and we pray that God give you strength for the family of Marie. Praise God, my name is Maria Buffo, and to the Father Tomorrow, and to the end of the family, we pray that God may give you strength as a pastor to understand. Praise God. I'm a friend to Mona and Mr. Black, poleni sana kupoteza msichana. Mungu afariji. Yes, I'm going to be from Kenya. Asante sana wasanii wote wenye wamefika hapa kusimama na dada yetu Murad, our brother Black, and the whole family. Ni kanisa waliwa kuerukamano kumchukodwa mutegu awako yatewa makori neno onika. Wan kaka wasanii wanga kumurachiel kali tomakoa wabiru kumurachiel kain samor be wamor kumurachiel neyo kumineno kuchunga mbelungi. Sena ne TV, sewinje word TV, katundu ni inda tum, enmana ni, enchunya jawa, enmana ni sari joka nesa nika. Uwe raja wakuseki kuhwe. Uwe mate, joka nesa uye giwache. Joka tata uti bene, omi elma, gika umwe. Mote mreka, yote mreka, wa. Wewe mana
Sandra, kati binjo ko wacho ni en kedeka to kata wuon pibi wacho no ni kirito maende mondo chieg jok moko chade konu koro Sandra muneno ni ma dhako muti kiko wuon rape gwen pa ni o ni ko wuo ki Sandra nodhi Narobi kore mama dijalo sandi Sandra kokodo sandi kakoro mae to wacho no onge dich motene kakoro Sandra dhako makata kidhige bang okyal tuo di lon akil chuore kapo ni dhake birito kama lon ditamichuo Ebu mtap screen guys, ebu tap tap, namushe. Nalo duto, wadu wakone jawari lo kama. Nikech muma wacho, kendo nuoyo. Ni matuong mokik, bed ngat momor, bed ngat muda, gigi maver, egi momiyo kawono kane, morane gelit, tolate wabiro, kendo wachung kore. Madu, nyasai timu malo, kendo ojiu familia, I told you what were black and my sister Mora. May God give you grace that supersedes human understanding. May God bless you. Thank you from the artists. Thank you very much. So we have social media influencers. If you're a social media influencer, kindly just come to the front. Social media influencers. Nene. Hey, how are you? Sandra Iringo Kanye. Social media influencers, this 1 minute.